Haya, adwa mutidwa mogeni. Ni wakati wa ziara yake katika kaunti ya Tharaka Nithi mapema leo, ambapo Rais William Ruto alinyosha kidole cha lawama kwa uongozi wa serikali ya handisheki kuhusu maandamano ya jana. Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali, ndio hiyo maafa imetokea, ati ndio yeye aturudishe nyuma tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana. Anakadhirika na mimi, sasa ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea, kwa sababu wako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mali. Hii mpango naona rais inaendelea ya kuleta fujo na kulipa vijana wale wa kikundi cha haramu ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ati wasukume wewe uwalete kwa serikali yako. Munaweza kubali? Munaweza kubali? Ruto sasa anasema kuwa hataruhusu uharibifu wa mali na kutatizo kwa amani kuendelea. Rais na naibu wake wanashikilia kuwa maandamano hayo sio ya Wakenya wenye ghadhabu, bali ni ya makundi yaliyofadhiliwa ili kulemaza utendakazi wa serikali ya sasa. Kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka. So hii ni ujinga mtupu. Naibu rais kwa upande wake amedai kuna juhudi za kufufua kundi la Mungiki, na vijana waliosababisha uharibifu jana katika maeneo ya Mlolongo na Kitengela ni wa kundi hilo. Any security officer in this region who allow the resurgence of that gang, it's up to you. We cannot allow that gang to resurge here. We know what they did to our women. We know what they did to our children. We know what they did to our businessmen. That criminal gang will not be allowed. Rais Ruto ameahidi kukabiliana na Raila kisheria na kukomesha maandamano. Wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. David Kagina, K24.